sebab. Wewe mase petu huyu mse. Oa. Wewe noma? Oa mimi noma mwanangu. Mimi nabutua mwanangu nabutua. Angalia mwenyewe mtoto ile hapa. Kabisa mobeto. Mtoto ile baba unakutana na mondi. Gani baba utanifanyisha mimi na chibu? Angalia mwenyewe kwanza ni. Unajua hiyo cha mtoto ile. Huyu mtoto tunakutana naye. Aha, unaniambia. Shemeji huyo. Shemeji. Oa, shemeji, shemeji yako ndugu yangu. Fundi. Si unajua? Nakubali. Au unanipinga? Ni nywele hii mwanangu hii. Ah. Anapingaje mtoto? Hawezi kapinga hapo. Anapingaje? Chibu mwenyewe akasoma. Bado kuna nyingine hapa moja. Umeona? Umeona hii? Dalio. Umeona? Umeiona? Ah, baba sina neno. Wewe. Sasa. Hapo hapa kita hapa. Na nasi kujua. Haya nipange sasa. Nipe mambo. Sasa mzee baba. Jana hiyo. Katika pita pita yangu jana. Nimekutana na mtoto mmoja mkali hatari. Sasa bloody katika siku nilizoongea point ile ndio siku ya kwanza. Sasa yule mtoto kajichanganya kwenye 18. 10 na 8. Ah, nikasema mimi nakuachaje. Bahati mbaya yule dema kanambia mimi na mshikaji wangu na muni wangu, muni wangu sio nini na nini, kamsifia lakini alitokuja kukosea, anasema muni wake anajikojolea kitandani. Unajua nini bali kuna watu wajifanya nje masharobalo. Eh, mabisho. Kumbe vikojozi. Unajua kitu kitu kile afanya kuna mabisho. Tawasisha. Ajuna msafi msafi. Akienda kwenye nani anakuambia yule, moja, chali. Sasa mimi akanambia nikatoka naye yule mtoto. Ah, mimi nimetoka Kigoma, mimi nimekula miogo. Mawezi unajua wewe? Unajua ndo blood. Unajua mgebuka? Nimepiga vitu kwa niko sawa. Kitu nikampeleka 18 3 7 9. Ah, saa ngapi? Hajaelewa. Sasa mwanangu sema demo mshikaji. Hofu yangu mshikaji. Yaani kwamba una hofu ya nini? Mwanangu yule sasa demo mbona anasema ana bwana wake kitaa? Eh, kwa hiyo mshikaji wako? Simjui mimi. Sasa wewe kama mjui mtoto cha nini mwanangu nikushauri? Kutua mwanangu. Endelee. Wewe ndio ukanyaga kanyagia buruza. Huyo buruza chapa. Sasa mimi nakuonyesha umuone mtoto mwenyewe. Onyeshe mwanangu. Wewe masepeto akasome. Tunamuona mtoto huyo. Umeona? Ah. Oya bloody. Mbona oya? Hii wewe mwanangu mbona wewe shemeji yako mwanangu ude mwanangu shemeji yako vipi mwanangu shemeji yako kila jambo wewe acha koe ndio kikojozi ndio kikojozi nimepaka kumbe ndio kikojozi mtoto wako unaisana bisho na mnyonyo nyonyo yako kumbe kikojozi kuna lolote au sio kwenda bwana kikojozi au sio ndio demu